in Dar es Salaam, and now you're watching ID Interview Day, and it's a Paka rapper. Don't get it twisted. Nimeanza kuonwa kwa TV kabla homes janunua. So kimeona kwa TV usidhani kama unanijua. Naitwa Young D. Okay, ni siku nyingine tena katika ID Interview Day ambacho kipindi kinarushwa kila siku ya Jumatatu punde ni saa 9 alasiri katika kaunti ya Province Digital Production, ndio tunaingia kwa ajili ya kukipata. Lakini leo kama tuko na mnyama hivi ambaye ni msanii Young Dar es Salaam ambaye anajulikana kutoka kitambo sana, ama nini, na leo ataenda kutupa story mbili tatu ambazo tutapiga naye hapa. Lakini bila kusahau, mimi kuna mama na mama hapa. Dizeni ni mama angu, lakini kitambo kama kapotei, lakini ataenda kufunguka nini anafanya na vitu kama hivyo hapa, au sio bwana? Ngoja kwanza nikwambie mziki ulivyo ntoa mbali, toka hardcore mpaka leo naitwa sukari. Yeah, tumerudi tena katika ID Interview Day ambayo inakupa vitu mbalimbali, lakini bila kwa sababu wadami na mshiriki hapa ni Rama Pesa ambaye anapatikana maeneo ya Waziri mkono wa kulia ukitoka ndani ya kule vile pale, bwana usimamishe yeye kufanya transactions za kifedha na pia kuweka fedha kwa kutumia mitandao kama vile Tigo Pesa, Easy Pesa, M-Pesa, na pia sasa nimekuletea huduma nyingine zaidi ambayo inaweza kukupa ubora na kufanya vitu vyako vikaenda fast, na kutoa huduma za kibenki ziko pale, unaweza kufanya transaction nyingi pamoja na kulipia karo za watoto au hata mwenyewe kuweka fedha katika akaunti yako, ama nini. Lakini tunakuja tena kwa kwenye bwana, mimi na swali moja la kizushi sana. Tunaona katika wasanii wengi ambao tunawafuatilia katika industry hapa ya muziki Tanzania, wewe umekuwa ni msanii pekee ambaye kila kitu cha kawaida unaweza kuitendea kazi kwa ufasaha. Hii hapa nini siri ya mafanikio ya kufanya kitu kama hiki? Yaani kusubutu kwanza. Ya nakumbuka mimi wakati na ndio kwa njia ya kutokea kumbuka ambapo kondisheni za kwanza ni nzuri sana. So alinifanyia hili kunisaini katika roho yake. Katika testi ya tonika linaambia wazi mkutisa inazote kama huu mwenye kazi lele uri kwa mwewe ni mwondoka pale nizile mkutisa kwenye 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 kwa pale mwaka mku sikuwa na kama tana kuna limitation mtio yote ni mkiniba na unake njia katika kila inaibita kwa misionari hama kwa mwenda sema kwenye kwa hiyo hapo ndo sababu ambayo iko nyuma watu wengi walikuwa wanataka wajue. Lakini pia tunaona sasa hivi watu wengi sana au wasanii wengi wa bongo flava au kiacha mambo flava, wasanii tu kwa ujumla wanapenda sana kufanya ngoma zao za shooting nje ya nchi. Ukiangalia wengi wanapenda sauti, yaani maadhi mengi yamekuwa sana ni ya kisauti kufanya video nje ya nchi yetu. Ni kwa nini labda watu wanapenda kufanya hivi? Na kwa sababu kuna kwanza kufanya kitu kile ni kukiangalia kiukweli somo madaro zetu ambapo lakini kama kuongea nako kuna challenge, kuna baada ya sehemu ya spasi kama pigo ile ni vitu kwenda extra mile, mtu anataka kupiga yani kufanya kitu zaidi ya ile ya kile anachokifanya. Kwa hiyo tunakutana na mambo mengi, ni kitu kitu tumeje kwa sababu ya sehemu ya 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 kwa sababu
anaweza kujipeleka sehemu fulani sehemu fulani kwamba hiyo Thubutu. Kwa hivyo vitu vyote ni lazima ufike Thubutu kufanya. Mama, tukiacha party na hii kazi ambayo unayo sasa hivi, unaweza kuambia watu kitu gani kingine ambacho unakifanya? Manake watu wengi ni free bwana. I don't feel for you to talk about from back. Yeah. Alishaniambia, lakini mama kwa sababu nakueleza hivi kwa sababu kuna watu kibao walishakuwa na kwenye mambo kama presenter. Yeah. Umeshafanya vitu vingi ambavyo ni vizuri ambapo ulikuwa na fans wengi, ulikuwa na watu wengi wanapenda sana. Lakini leo hii wanakuja kukuona tena kwenye sector nyingine. Ambao wanaona bwana tumemwona bila hela kwa kitu fulani. Lakini leo hayupo tena. Sifanya kitu tofauti sana, nafanya actual kitu ambao tunalandana. Okay. Mwanzo nilikuwa producer na presenter wa TV shows. Vile nilikuwa hata kukua presenter wa regular shows. Lakini nikahama nikaja kuwa na run night clubs, alafu naandama na mashabiki. Alafu nikajiongeza zaidi kuanza kudili na some artists, na kudili na muziki na wasanii. Nikajiongeza, nikaja kuwa DJ. Sasa hivi nimejiongeza kwa kwenye lebo moja ambayo ina wasanii wengi na kinara ni Amina na ambao kwa kija kuzichanganya kwa mimi ni kazi ambazo zina chase kwa moja kwa hiyo design kama mama anafanya vipi? Yeah, like a DJ, Zenja, ana run shows. Eh bwana, hiyo hapo ndo kitu ambayo the late Felix has not when ni kana hivyo ambapo ni vitu ambavyo anafanya katika industry hapa nzima ya muziki. Lakini nikirudi tena kwa ya pili nyuma kidogo. Nani alikuinspire kufanya muziki? Kwa nilikuwa nikitoka shule nikaa nyumbani kwa mwezi mmoja na nilikuwa special mom akiwa hapo sababu kwa sababu kwa sababu kwa sababu ni ile brother kwa wale wako sana ndio walifanya ni kwa sababu kwa kuwa na mmoja ambaye alifanya kwa sababu kwa sababu kwa sababu kwa mimi nilikuwa na kanisa ni was a rap na yeye mwingine nilikuwa nime najikuta automatic na nitafanya kile kitu sio hata muziki wa mwingia kwenye dawa au sio mimi ndio kuja kutokea kama na uwezo kufanya pia kwa sababu kama yeye sio anajiambia kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu sio kizuri kwa sababu sio kwa kwa ni kitu kizuri. Okay, ni kama tunapia kingine ukiangalia mapokezi sasa hivi manake kuna kipindi ulikuwa na short of bora kama maeneo ya Semoni kwa sababu ya sense lakini bahati mbaya sio alikuweza kwenda kwa sababu ya sababu mwezi kwa nje ya uwezo kwa sababu hali ya hewa ya kuweza kwa iko vibaya. Hiyo kiangalia mapokezi yale na sasa hivi unaenda unatarajia kufanya show ni so mrefu. Unaonaje hali ya Tabora? Unaonaje watu wa Tabora na mikoa mingine? Mapokezi ya kwanza kwa sababu nitazungumzia ni yale ya kwenye kwenye workshop. Okay. Mimi ni mko kwa hiyo sasa bado sijaenda kutana kwenye venue kwa actually sali show hii kwa sababu mashabiki wangu watakuwa bado wajapata kupata ile show ya next week. Yes. Well, maybe they're going to come in to be by the other show. Nikamwambia lakini so far tunaona PA vile wao wanafanya kwa gani. Yeah, you know, ni tena inakupa motivation kwa show tu kwa sababu okay, sasa nyingine la kizishi. Siachoke. Leo hii ambii tumeona umefanya kazi nyingi ambazo watu wanazipenda, umeshafanya collab na watu wengi sana ambazo pia watu wanaendelea kuzipenda mpaka kesho au sio? Kwa mfano ni msanii gani wewe ambaye unahisi ukifanya naye collab na kwa kwanza uko free alafu unapenda kufanya naye collab na wewe msanii? Tukiongelea Bongo Tanzania Bio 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 Bio
Juskati hapa tumesikia kuwa kuna ngoma ambayo nataka uiachie kwenye media, tumeona baadhi ya ngoma ambayo nataka kuiachia, lakini kwa ghafla tukasikia mara imesitishwa au labda ona alisemeaje, tunaanza kwa sababu ya hiyo ngoma. Kwa usubiri ni kichupa kipe kinakuja hiki hapo. Sitaki kukitaja kwa sababu hata mwenyewe bado kiko nyuma ya carpet. Siwezi kukijua ama nini. Mtende kukisikia wenyewe. Lakini mama, unaongeleaje Young D anazidi kukua sasa hivi? Kwa sababu anazidi kuonekana ni bonge moja la star sana. According to my view, namuona akiwa mbali sana. Na nasema hiyo kwa sababu ya energy alonayo. Ana kitu ndani yake, ni kitu zaidi ya uwezo wa kawaida. Kwa ana kitu extra ya mwana wake, na ule ujasiri wa kufanya kazi sio rahisi kumpata kwa kijana yote wa umri wake, ukizingatia nadhani yeye ndio kijana mdogo ambaye anaelekea kuzidi, ukiacha underground. Lakini kwa watu ambao wameshatoka, wakati ukiangalia wote ambaye anaweza kusimama kwa miguu miwili na akafika lipo, na kifamisi ile na karibia miaka saba ilipelekea, it's not a job. Kwa umri wake miaka saba asalimia kumwasaidia na miaka mingine mitano anakuja anaona mbali. Hizi hapa ni view ambazo zinaendelea kutolewa na mama yetu, dada yetu, ni boss pia wa MD ambao wanaendelea kufanya Young D tu, ambao inaendelea kufanya vizuri kama mlivyokwisha kuona, mlivyokuwa Mbeya inazidi kufanya vizuri, Dodoma pamoja na mikoa mingine ambayo MD ameshakwisha kuitaja. Lakini pia MD ni ngoma gani ya kitambo sana leo ukisikiliza na mwenyewe anasema hapa hii ngoma na yani naikubali, ukiacha ngoma yako mwenyewe binafsi, ni ngoma ya msanii gani wa kitambo ambao unakubali kusikiliza? I'm going to go to the hospital. I'll see you.